wanawake wenzetu, they are vulnerable. So unapata, najaribu kufikiria, inafikia wapi, unapata, unauwa mtu yo design, juu kuna watu wenyadi wamekata katua, wako half bodies, unapata kuna mguu, intestines, unapata kuna mwili ya juu. Mbona mfikia hapo, kama unafeel kitu ni toxic ama I work, just let go. Na kama ni serikali, mbona mnatuangaisha? Wachane na sisi, cause sioni nini nafikia wapi UMC in that manner. So the lady mwenye amekuja hapa kuripot, ana claim sister yake alipotea wakati wa maandamano. Hiyo siku kwenye kumekuwa breaked in ndani ya parliament. So najaribu kuimagine, hawa madem kama si femicide issues, hii inamaanisha hizi ni forced disappearance zina happen na zinatoka juu. Hapo hiyo order from above yenye tunaishi kusikia. So inamaanisha hawa wanajaribu kusilenciwa na kuja kurushwa hapa ndani. So atuko sure hata tujui juu kuna watu hawaonekani ya ujui mali wako. So atujui ni wangapi watapatikana hapo. So kuna mili zenye zimekaa hapo sana, kwa zingine zinatoka already, zimedecompose, zinatoka hizo vitu zenye maggots. Alafu kuna mwili moja imetolewa bado inamwaga damu. So inamaanisha this is fresh. Hii ni mtu ameuawa not long ago ama kitambo.